ni Ibrahim Traore tena, huyu kiongozi wa Afrika, kijana mdogo sana ambaye ameamua kuifanyia mambo makubwa sana nchi yake, taifa lake la Burkina Faso. Tunaongea hivi ili viongozi wengine waweze kuiga kutoka kwa kijana mdogo huyu machachari Ibrahim Traore. Tukumbuke kuwa uongozi bora ni kila kitu. Aliwahi kuongea Chinua Achebe kuwa tatizo la Afrika ni uongozi. Mwana Ukuwa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii ya Ukuwa Mwafrika, mahali tunapoongelea mambo yetu ya Kiafrika lakini pia na siasa za dunia. Lakini bado tunadili zaidi na Burkina Faso kwa sababu ya mwamba huyu Ibrahim Traore ambaye ameamua kuwafanyia mambo mazuri raia wake. Kwa hiyo ndio maana muda mwingi tuko hapo, kwa sababu chaneli yetu inaitwa Ukuu wa Mwafrika, katika kuangalia Ukuu wa Mwafrika ili viongozi wengine waweze kujifunza kutoka kwa Ibrahim Traore, kuyapeleka mambo spidi, kwa sababu nakumbuka kauli moja aliyokuwa anaiongea Comrade John Joseph Magufuli kuwa tumechelewa sana sana sana. Sasa katika habari ya leo ni kuwa Ibrahim Traore sasa ameamua kuungana na India, kwa maana kuwa India inaamua kuisaidia Burkina Faso katika swala la uchimbaji wa dhahabu. Lakini pia na kuwafundisha pia watu wa Burkina Faso ni namna gani ya kuweza kuchimba dhahabu. Haya ni mambo ambayo yapo sasa na yametokea. Na utakumbuka kuwa Ibrahim Traore alikuwa anaongea wakati tu kwenye mojawapo ya speech zake kuwa tunataka kufanya biashara na hawa watu wa nje, lakini hatutaki unyonyaji, kwa sababu kinachoonekana hapa ni unyonyaji ndio unaonekana. Akasema kama kweli watu wana nia nzuri ya kutaka sisi tuweze kutoka kama wao walivyotoka, wanachotakiwa kukifanya ni kuja Burkina Faso, wajenge viwanda Burkina Faso ili tuweze kuwapatia ajira vijana wetu, ili tuweze kuchimba madini haya, wajenge viwanda hapa hapa, mfano tunakokoa, wajenge kiwanda hapa, mfano tuna madini, waje wajenge kiwanda cha ku-extract hayo madini hapa hapa. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona akawa anajiondoa kwenye lile koloni ambalo ni koloni la Mfaransa, kwa sababu Burkina Faso ilikuwa ni koloni la Mfaransa. Kwa hiyo katika hatua hizi sasa ndio India sasa wameenda hapa, na hawa India wameenda kwa ajili ya kufanya uchimbaji sasa wa dhahabu na kujenga kiwanda kikubwa. Kwa hiyo kuna investment au kuna uwekezaji mkubwa sana unaokuja, ambao ni uwekezaji wa dhahabu katika taifa hili la Burkina Faso, lakini na kampuni ya BIC ambayo ni hii tunaita ni Western African Company ambayo ni ya Kihindi lakini iko huku West Africa. Kampuni hii ina uzoefu, yani tangu ameanza kufanya hizi shughuli zake ni zaidi ya miaka 100 sasa hizi za dhahabu. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa haya ndio ambayo labda nirudi nyuma kidogo, kwa sababu unaweza usielewe sana. Nirudi nyuma kipindi ambacho Burkina Faso walikuwa wameandamana kwa ajili, tena waliandamana mpaka bungeni, ni kama hiki kinachoendelea hapa katika taifa la wenzetu hapo Kenya. Hawa jamaa walikuwa wameandamana mpaka bungeni kutaka kumtoa au kumngoa huyo aliyekuwa rais wao, ambaye alitawala hiyo Burkina Faso zaidi ya miaka 30. Kuna viongozi Afrika wanajimilikisha mataifa, utafikiri ni mali zao za na mali ya familia. Yani ndio hivyo viongozi wengi wako hivyo. Sasa hii ilikuwa ni mmoja wapo, na huyu ni Blaise Compaore ambaye ndio alifanya mpango wa mauaji ya kumuua Thomas Isidore Noel Sankara, ambaye sasa Ibrahim Traore tunamuona kama ni Thomas Sankara aliyerudi katika fomu ya Ibrahim Traore. Kwa hiyo walipomuondoa, alafu bunge likampitisha kiongozi mmoja pale ambaye alikuwa anaitwa nani, jina lake linanitoka, kwa sababu 2015 ndipo ambapo sasa alipindua kanali, alikuwa anajulikana kama Henry Paul Sandaogo Damiba, lakini alimpindua huyu rais ambaye alipitishwa na bunge kama rais wa mpito. Sasa huyu rais waliwahi kuongea na mwakilishi wa masuala ya kidiplomasia ya India alipokujaga Burkina Faso, mojawapo ilikuwa ni kwenye mambo ya dhahabu, kwenye uchimbaji wa dhahabu. Lakini rais yule naye
alikuwa kama bado ni puppet wa watu wa magharibi, hasa Ufaransa. Kwa hiyo ikabidi sasa Henry Ponsandaogo Damiba, kanali huyo, alikuwa ni kanali, cheo cha ukanali, akaamua kufanya nini? Kumpindua. Amempindua na akaendeleza tena mambo yale yale, na mambo yale yale aliyoendeleza, matokeo yake ndio hii sasa, na akaja akapinduliwa na Captain Ibrahim Traore, kwa sababu Captain Ibrahim Traore na alikuwepo kwenye mpango wa yale mapinduzi ambayo yalifanyika pale Burkina Faso katika kumpindua yule rais. Kwa hiyo mambo yamekuwa yakienda hivyo. Kwa hiyo katika mambo haya sasa ambayo ndio India leo hii wamekuja, hii kampuni imekuja kutaka kuchimba pale dhahabu na kuwekeza pale, manake tunakumbuka ni mpango ule ambao ulikuwepo kipindi kile cha yule rais aliyekuwepo kabla ya mwaka 2015, kabla ya Damiba kuipindua hiyo nchi ya Burkina Faso ama taifa la Burkina Faso. Kwa hiyo kampuni ya uchimbaji madini ya India inajulikana kama BIC iliyoko Afrika Magharibi inataka au imezitaka kampuni mbili binafsi zilizokuwa pale zinazochimba kuwa waondoke, lakini wakawa wamewekeana kuwa lazima waweze kuwalipa dola za Kimarekani milioni 2.2, na awa BIC wakawa wamekubali, na kama sehemu mojawapo ya makubaliano kukubaliana, basi wamewalipa dola milioni 500.5, ambayo sasa hii inakuwa ni malipo ya kwanza. Malipo ya pili tena ni USD hizo, na dola milioni pia hivyo hivyo, milioni, kwa sababu ni milioni dola milioni mbili, kwa ni dola, sorry, dola 550,000 wamewalipa kama nini ya kwanza, alafu tena watakuja kulipa tena ya pili dola 550,000, alafu baadaye watakuja kuwamalizia dola milioni 1,100,000. Haya ni makampuni binafsi ili yaondoke katika kukamilisha hii ili sasa hii kampuni yenyewe iingie pale kwa ajili ya uchimbaji huu, na uchimbaji huu sasa ili kuwe na win-win situation, kwa sababu Ibrahim Traore alichokiongea au anachokitaka kutoka kwa hawa watu, aliwaambia wajenge viwanda pale ili moja kwanza ni ili tuweze kumonitor hizi dhahabu nyinyi mnavozichimba. Ni ukweli sisi tuna dhahabu, hatuna hatuna vifaa vikubwa au hatuna mashine kubwa kwa ajili ya uchimbaji, lakini njooni tutamonitor. Alafu kitu cha pili, mkichimbia hapa tutawapa ajira wetu vijana, tofauti na walivyokuwa wanafanya wengine kubeba raw material wanaenda kuchenjulia kule nje, alafu mataifa yao sasa kule yanaendelea kuwa matajiri, huku tunaendelea kuwa hohehahe, tunaendelea kuwa masikini, kama ile kauli Mpoki anayoiongeaga ya kwangu pakavu kwako tia mchuzi. Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo hii ndio ambayo sasa Ibrahim Traore ameifanya. Kwa tunataka viongozi wengine wajifunze kutoka kwa Ibrahim Traore. Tunataka viongozi wengine wawe na moyo kama wa Traore, kijana mdogo lakini angalia mambo makubwa anayoyafanya. Tunataka viongozi wengine waige kutoka kwa Ibrahim Traore, kwa sababu ukumbuke, bado naendelea kukukumbushia kuwa Ibrahim Traore hajawa kama viongozi wengine ambao atajiagizia yeye ma V8 haya, ma Land Cruiser V8 haya, ma SUV atajiagizia yeye, alafu ataagiza na mengine kwa ajili ya kuwafurahisha marafiki zake wanasiasa tu, lakini wananchi wanapata shida. Hii ni tofauti kwa Ibrahim mwana wa Traore, kwa kuna uwekezaji mkubwa sana ndani ya taifa la Burkina Faso wa uchimbaji dhahabu, lakini viwanda na kiwanda kikubwa, makampuni kubwa ya India kwenda hapo na kuweza kuwekeza katika taifa hili la Burkina Faso, ili basi wote tuweze kunufaika kwa madini ambayo Mungu ameyaweka katika Afrika. Asanteni sana, ninawashukuru ndugu zanguni.